Karibu sana kwenye Collins Show na leo tunaongelea story ya Kibett, Prophet Kibett Berra ambaye amekuwa kwa mtandao akisema kuhusu msichana Ramla ambaye anataka kumuoa. Unakumbuka Kibett Berra yule kijana alienda kwa State House na sasa amekuwa akiposti vitu akilalamika vitu kwa mtandao mostly Facebook. Amekuwa na mashabiki wengi huku wengine hadi wanamtolea sadaka kwa kumsupport. Na hivi karibuni amekuwa akisema kuwa ataenda amkutane na babake Ramla na amwambie anamtaka mtoto wake Ramla. Watu walidhani ni mchezo, wengine hawakuamini, lakini baadaye alienda na akamfess, akamcall kwa simu. Sikiza audio na itakwambia kila kitu. Utaona vile alimapproach na alivyomwambia kwa simu na vile babaka alivyomjibu. Na swali ni watu wamekuwa kiuliza, mbona anafanya hivyo? Wengine wakijaribu kumuita madman, ambapo Kibett alikataza yeye sio madman, akiexpress. Yes. Habari mheshimiwa. Ndiyo. Naitwa Brian Kibett Berra. Yes. Sijui kama umenijua. Brian Berra. Yes. Wewe ni kijana ya mwalimu? Mimi ni kijana ya mwalimu. You are the one who has been posting rubbish kwa nini? Kwa social media. Mimi niko na simu. Wewe uko na Berra namba yangu? Eh? Wewe ni uko na flash namba yangu all over. Sija flash. Ndio nimekupigia leo mara ya kwanza tangu November 2020. Yes. Niambie. Nilikuwa naomba kukutana na msichana yako Ramla. Sijakutana naye tangu 2005. No, wewe sasa you don't ask me that anything. Eh? Is that how you wewe tafuta vile mta nini? You don't have to ask me those things. Sawa, acha nifikirie. Nakumbuka. Wewe uko wapi sasa hivi? Eh? Wewe uko wapi sasa hivi? Niko nyumbani hapa St. Anthony. Okay. Sasa, but well, you find a way of getting in touch with her, but people don't get the daughter, you know, people don't get nini through their father. You wanna get it? But, kama nimejua, najaribu the easiest method available. Avana wewe endelea kuangana kabisa. That is how it is supposed to be. Sao, wacha. See rising? Wacha na kumbangu. Asante. Subscribe kwa hii channel Collins Show na tutakuwa tunakupa story yote kuhusu Brand Kibett Berra. Pia tunamhost very soon kwa hii show. Unachotarajika ni ku make sure ume like pia.